David Ogega, biashara yangu inaitwa Donut Workshop. Huwa tunafanya biashara jumuiya pamoja, Juma na Karo wote ni jirani zangu katika biashara pale Sunaka Central. Huwa Karo ni mtu wa msaada sana katika biashara zile za sehemu ya Sunaka, mtu ambaye anatusaidia sana mahali anaweza. Kuna kuanga na vitu ki ushirika mwingine huwa tunaita kama microfinance. Huwa yeye anasaidia wamama wengi pale, hata vijana ambaye wenye wanahitaji msaada. Karo ni mtu ambaye hana chuki yoyote na katika biashara zake Sunaka. Mtu mpole, mshirika wa kanisa, mtu ambaye hana wasama na mtu yoyote katika area hii ya kwetu. Juma pia ni driver ambaye anafanya katika shule moja, ambaye huwa anasaidia pia watu wale ambaye wanahitaji usaidizi kutoka kwake. Sioni ni nini kinaweza fanya Karo apoteze maisha kulingana vile na kuangalia kwangu. Stima hii kukua area hii kwa muda ingesababisha moto. Chikoni ikukua kulingana na wasemaji, chikoni ikukua inamewakizwa katika njia yoyote.
hakuna makaa ambayo alikuwa amewekwa pale kama chiko au chochote kimesababisha moto upate kuchoma hii familia. Lakini jambo la muhimu ni kwamba upererezi ifanywe kabisa, na waombaji sisi tuombe ukweli. Kama ni mambo mabaya yanatokea katika nchi ya kishetani, Mungu atatiririsha, atawacha. Mungu wetu sio Mungu wa kupendelea mambo kama haya, lakini nina hakika ya kwamba maombi yale ambayo tumefanya hayataenda, hayatapeleka muda mbali, jambo litadirishwa kabisa. Hata wasimamoto wangekuwa, hata chochote kingekuwa, lakini ni kitu ambaye kilianzia ndani. Naomba utulivu katika poma hili, na pia wema katika area hii ipate kuonekana, ili upelelezi ipate kuchunguzwa kabisa, mambo haya yaonekane wazi. Karo ni mtu mzuri, tumekosa mtu mzuri wa maana sana katika soko la Suneka, na heri ya Suneka imekosa mtu wa maana sana kwa kusaidia wale wanyonge kama sisi na wengine. Sina mengi, ila tu ni kusema mambo kama haya yasionekane tena heri nyingine katika hii sehemu ya Bonchari. Mzee, tukimalizia naweza kuuliza, Karo alikuwa anafanya biashara aina gani? Karo alikuwa anafanya biashara ya tuseme biashara ya asila, biashara ya chini, kuuza mbolea, kuuza sukari, mchele, vitu kama hizo tu, biashara ya chini. Mtu alikuwa na duka ya kawaida? Karo hakukuwa na duka, alikuwa mtu wa chua kali. Karo alikuwa mtu wa chua kali, mtu wa kusikia mambo ya wakulima na kuwasaidia wale watu wengine, hata wenye walikuwa hawana, alikuwa anawasaidia. Kama kansela Michael Moenga Nyang'ate toka hapa kuja kumwote penye mkasa huu umetokea. Ili jambo la kusangaza, kila mmoja wetu hapa, watu wametoka tapaka mbalimbali kuja kushuhudia chenye kilitokea. Mimi nilipata simu usiku wa manane saa 6:30 hivi kwamba kuna mkasa umetokea hapa. Shida moja nimeona ilikuwa nyumba zote ziko na grill, njia ya kuokoa ikasindikana. Namba 2, hatukukuwa na umeme, ulikuwa na blackout tangu jana. Kwa hivyo hicho ndicho kinashangaza wa jamii hawa, ni nini ilisababisha moto sababu hatukukuwa na umeme. Ya 3, ningeliomba viongozi wote watapaka hii ya Bonchari, wa constituency ya Bonchari, tuanzie clan elders, tuanzie ma assistant chief, ma chief MCA, member of parliament, wafanye mkutano na hii familia ili serikali ingilie kufanya uchunguzi vile hii mambo ilitokea. Kama labda waliwasha msumaa ama waliwasha koroboi kataa kadogo haka, wakasahau sababu watoto wanaweza lala, tupate kujua. La sio, kuna jambo fiche hapa, tupate kujua chanzo cha haya maafa. Watu wane kupotea kwa familia moja, mpaka mtoto ambaye alikuwa mlemavu. Sidhani kama kuna uadui unaweza choma hata mtu ambaye ajui mbele au ajui nyuma. Mimi ninaomba tu viongozi wetu tusikamane, tukuje pamoja, tuingie kwa hii familia, tupate kusaidiana na wao. Sasa hii msiba ni mkubwa, watu wane kufiwa katika familia ni msiba mzito ambao unataka kila pembe ya nchi ipate kunyosha mkono wao ili tupate kusaidia hii jamii, sababu ni kiboko kali sana kimegusa hii jamii. Kwa hayo majaje, serikali yetu ipate kuingilia, ipate kusaidia hii jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Aquí está un gran día, ya está la policía.
wasijikisi sana. Leo mtu anaweza kufanya usiku katika eneo hili ili apokee communication unyano za application kisi sana. Moto imechoma nyumba ya mzee mmoja anaitwa Richard Mderi Juma. Moto ilianza saa 5 usiku na kufikia sasa mama wa nyumba ameaga na watoto watatu. Mate wa nyumba ambaye Richard alikuwa chanzo cha moto tulijua ni nini, pale tulisikia kwamba polisi sasa kuchunguza ikiwa nini moto hii ilikuwa chanzo ya moto. Tukipata habari tutaonyesha wananchi wote hapo. Tare mo kunti ke karone, tare mo kunti ke karone, la wo mito e, la wo mito e.